Asante sana, unaendelea kutazama Ukumbi. Tuko naye Waziri Aisha Jumwa, waziri katika Wizara ya Masuala ya Jinsia, vile vile Utamaduni, Sanaa na hata Turathi. Leo tunazungumzia masuala kuhusiana na ukeketaji, leo ikiwa ni siku ya ulimwengu ya kuweza kukabiliana kabisa na masuala ya ukeketaji. Lakini kama alivyotueleza waziri hapo awali ni kwamba visa hivi bado vinaendelea kurekodiwa, japo vimepungua, lakini bado hamasisho na kampeni zinastahili kuendelea. Moja wapo ya mikakati ni kuhakikisha kwamba kunatolewa adhabu kali kwa wale wanaoendeleza shughuli hii. Sijui wazo lako ni lipi toka uingie katika wizara hii, kwa sababu viongozi waliotangulia mbele yako wamekuwa na nafikiri wakati mgumu au changamoto kukabiliana haswa na wazazi ambao wanaendeleza ukeketaji na hata ngariba. Kwa maoni yako, hizi adhabu zinazotolewa aidha kupitia mahakama au adhabu katika jamii zinatosha ama zingefaa kuwa kali zaidi iwe funzo kwa jamii kwa ujumla? Nataka niseme ya kwamba ukeketaji ni kama tu uhalifu ule ambao ni wajinai. Na zile adhabu ambazo zipo katika nchi yetu ya Kenya kisheria, mimi siwezi sema kama zinatosha ama hazitoshi, lakini nilipata nafasi kama vile tulivyoanza kusema mwanzo ya kwamba uhamasishaji ni kitu muhimu sana. Bali na adhabu, lakini uhamasishaji ni jambo ambalo nataka tulizingatie sana. Sasa mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na mangariba wengi wakati nilipoenda Migori kule sehemu za Kuria. Na waliponieleza walisema kwanza number one ni kitega uchumi. Mtoto kukatwa wanalipwa kama shilingi 1000 hivi kwa kila mtoto. Kwa kila mtoto atakayemkata analipiwa shilingi 1000. So kwao wale mangariba imekuwa ni kama kitega uchumi. Kwa hivyo mimi katika mikakati yangu nikasema ya kwamba ile mipango ambayo ipo ya kuweza kuinua kiuchumi kina mama katika taifa letu la Kenya katika wizara yangu, basi kwanza tutawapatia kipaumbele wale kwamba kama hii ni kitega uchumi tunaweza kupata pesa hapa za kujienua kiuchumi ili tukaachana na hii tabia ambayo ina madhara kwa wasichana wetu na wanawake wetu katika jamii zetu, na tuingie katika kujienua katika biashara, na mimi mtaji tutawapea kwa sababu hizo pesa pia bado ziko pale pale katika wizara yangu. Kwa hivyo tukakubaliana na tukasema tutalifanya hilo katika kaunti ya Migori tukipitia tukishirikiana na pia na mama wa tunawahitaji ma first lady pia wa kaunti, mama wa anaitwa nani, governor Otichilo, Otichilo yako yeah, the wife kwa hivyo tukasema tutafanya pamoja, yeye sasa awakusanye alafu sasa sisi tuingilie hapo katikati kuwasaidia hawa kina mama. Kwa hivyo jambo la kwanza, shida zao ukiwazungumzia wanakwambia uwazi, na ili tupate suluhu la kwamba hivi visa vikazidi kupotea kabisa ni kwamba manake mtenda hilo pia ni ngariba. Yule msichana hata kama iwataka kujipeleka ama amefusiwa kufika pale, lakini kama ngariba hayuko na zana zake amezitupa hafanyi tena, ni kumaanisha hivyo vita vitakuwa vimefanya nini? Vimeisha na vitaendelea, vitapungua na mwisho vitaisha kabisa. Kwa hivyo kuna hiyo mikakati ambayo tumeiweka na mangariba tumewazungumzia hata juzi. PS pamoja na CEO wa anti-FGM board walikuwa sehemu za Samburu. Kwa hivyo, hivyo ndivyo ambavyo tumeamua kulitekeleza pia swala hili, kuona kwamba si adhabu tu, but to engage ili tusikie zaidi na zaidi ni kipi ambacho tunaweza kuwafanyia ili wakaachana na hayo maswala ambayo yanaumiza wasichana wetu katika taifa letu la Kenya. Na pia vile vile wazee, kati umesema maswala ya jamii, wazee kama nilivyokuambia sasa tunawahusisha sana, tunazungumza nao. Na tuko na declarations ambazo zimefanywa katika jamii zile ambazo zina practice seriously maswala ya FGM. No. Tuko na kisima ambayo it's a Samburu declaration by the elders ambao wao wameapa kumaliza maswala ya FGM. Then tuko pia na alalei ambao hii imefanywa na Wapokot kule boda ya Uganda. Alafu tuko pia na Gumigayo ambayo imefanywa na Waborana wa Ethiopia. Manake hapa kwetu katika sehemu za wale ndugu zetu wa Northeastern
bado hatujakubaliana vile, lakini ile declaration ambayo imefanywa kule Ethiopia bado inasaidia jamii zetu za waborana katika taifa letu la Kenya kumaliza wa ukeketaji. Pia tuko na Loita ambayo imefanywa na wazee wa Kimasai ambao wako katika boda ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo hizo declaration kama hizo na hawa wazee wamekuja pamoja wakasema wao wako tayari kushikana mkono na ministry na wale players wengine kuhakikisha wameenda katika zile county zingine ambazo zinafanya ukeketaji ili kuwahamasisha na wao pia wafanye declarations zao kuhakikisha kwamba haya masuala yamefanyika. No. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba hivi sasa counties ambazo zinafanya ukeketaji kwa njia tuseme tunaita medicalization, yani wametoka katika kisu cha ngariba wanaifanya kupitia madaktari professionals ambayo wanatoa picha, wanatoa impression ya kwamba hii kitu ikifanyika katika misingi hii basi it's safe and it's legal. Kwa hivyo kitu ambacho kinatupa hofu zaidi ni katika hiyo mikakati mipya ambayo pia imezaliwa tena hivi sasa kutumia professionals medics ambao wanafanya. Alafu watu wakiona hivyo wanasema basi mwanangu badala nimpeleke kwa yule mwanamke wa kawaida ambaye ni ngariba, wacha nimpeleke kwa daktari atafanyiwa kiutaalam na mambo yataendelea. Nataka niwaambie wa Kenya na ulimwengu kwa jumla kwamba ukeketaji FGM katika nchi yetu ya Kenya is not safe na pia it's illegal. No. With capital letter. No. Kwa hivyo either unaifanya kupitia professional, either unaifanya kupitia ngariba, taifa la Kenya haliruhusu. Imepiga marufuku, imeharamisha na ni kosa la jinai katika taifa letu la Kenya. Waziri, unapoangalia desturi ama zoezi hili la ukeketaji, mara nyingi linafanyika katika sehemu ambazo ni za mashinani, sehemu ambazo jamii kidogo hazijajiendeleza. Kwa hivyo unaweza lihusisha na jamii ambazo bado hazijapata mwanga, jamii ambazo pengine ni maskini ama kitu gani? Nataka niseme hivyo, it's a myth. Mimi nataka niseme kwa sababu utakuta wale wengi ambao wako ndani ya miji na wametoka katika zile sehemu ambazo bado watu wana practice, wao pia wame practice. Pia wao wamepitia. Lakini kurudi kule nyumbani kwenda kuyazungumza haya, wao pia wanaogopa. Kwa hivyo kile kitu ambacho kinafanyika, wanaenda tena kule mashinani wala waleta watoto mijini kuja kufanyiwa wakiwa mijini ama katika zile kaunti ambazo zinafanya masuala haya wale ambao wamesoma wanatumia sana madaktari. Baadhi ya madaktari, sisemi kwamba ni wote, lakini kuna baadhi ya madaktari ambao wameaona pesa kwanza kuliko afya ya mtu, ambao it's against their I think code of whatever wanaita nini, code of conduct lakini hivyo ndivyo wanafanya. Kwa hivyo kwa kweli si jambo ambalo ni nzuri ama si jambo ambalo sisi kama wa Kenya tuna encourage ama kama serikali tuna encourage ni kwamba madaktari wawe na baadhi ya madaktari wawe na utu na wajue kwamba hili limeharamishwa na haliwezi kufanyika, ni kama tu abortion ambao basi. Kabla ya kuzungumzia siku kama hii umuhimu wake na kadhalika, pengine tuzungumzie athari za FGM ama ukeketaji. Maana kuna wengine pengine hawajafahamu athari zake ni zipi hasa kwa msichana. Athari za ukeketaji kwa msichana ni nyingi, lakini nataka niseme zile za kutisha zaidi ni zile ambazo kwanza zinaweza kulemaza viungo vya mtoto wa kike. Pili, FGM is a torture. I mean it's torture vile inavyofanyika yenyewe, yule mtoto hawezi sahau akitoka pale. So inamuathiri kiakili, inamuathiri katika viungo, na pia akijaliwa kwa mfano sasa afike mahali aolewe na apate afike wakati wa kupata mtoto, ushauri kutoka kwa Wizara ya Afya ni kwamba anamwagika damu kupita ile kadri ambayo inatakikana ifanyike, na sana sana pia wanapoteza maisha. Kwa hivyo kuna athari nyingi ambazo zinapitia, ama akawa na ule ugonjwa wanauita fistula, ule wa sasa kumwagika maji kila wakati, kumwagika kama ni mikojo kila wakati, yani ina athari za kiafya ambazo ni za kutisha.
Kwa hivyo watu wajue kwamba watu wakiwa wanapigana ama serikali ama mataifa ikiwa yanapigana na masuala ya FGM ni kwamba yana athari za kiafya ambazo zinaweza kumfanya mtu for life akaishi nayo paka mwisho wa maisha yake. Kwa hivyo watu lazima waione hiyo athari na watishiwe kuendelea kulifanya. Siku kama hii ambayo ni ya kuzungumzia jinsi za kukabiliana kabisa na kuangamiza FGM, umuhimu wake katika jamii na kadhalika, na inahusisha kina nani? Serikali inayowajibika kwa kweli kwa kuhusu masuala ya watu wake kama serikali ya mheshimiwa rais wetu William Ruto ni kwamba lazima ichukue hatua na lazima ihakikishe kwamba watu wake wanaelimishwa zile counties ambazo maana yake tuseme kwamba ni wa Kenya wote lakini zile counties ambazo bado zina practice wanatakikana wawe na elimu ya hali ya juu sana na kutengwa kwa siku hii ni kwamba imepewa umuhimu kwamba kuna athari katika masuala ya ukeketaji ni jambo ambalo lazima watu wakifikiria kwani leo watu wanasherehekea nini ni kama tayari washasoma because kitambo mtu aulize leo kuna sherehekewa nini na ukimueleza leo ni siku ya kusema hapana kuhusu masuala ya ukeketaji basi watu wanaona ukeketaji sasa wanaanza kuulizana ukeketaji ni nini wale ambao wana practice pia wanaona siku hii kama imetengwa basi ya taifa kama Kenya kuhakikisha kwamba wameitambua na wameipa nafasi kama mimi waziri nitakuwa Elgeyo Marakwet kule kulizungumzia swala hili labda baada ya hapo tutakuwa kwa social media watu watakuwa wamechukua zile parts ambazo ni muhimu zimewekwa kwa social media watu wanajisomea tutakuwa kwa televisheni watu watatusikia pia vile vile PS wangu wa agenda atakuwa sehemu za Marsabit. Mimi nitakuwa Elgeyo Marakwet yeye atakuwa sehemu za Marsabit na pia tulikuwa tumeomba vile vile lakini naona kutakuwa na mkutano wa cabinet lakini tulikuwa tumeomba yule secretary of the cabinet amwa company PS mheshimiwa pia Moses Kuri amejitolea kusema yeye pia atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba amefika kuona ya kwamba watu pia wamehamasishwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo nchi imelipea kipaumbele kama nilivyosema ni moja wa zile priorities za kitaifa ambazo lazima tupigane na masuala yote ambayo ni athari katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo siku hiyo ina umuhimu watu watasoma, watu watakuwa watajulishwa athari zake na kwa nini watu wasiendelee. Hilo tutalifanya. Asante sana waziri kwa maelezo yako kuhusiana na swala hili la ukeketaji lakini kabla ya kukuacha uondoke nafikiri swali la mwisho tuweze kuzungumzia manake hili swala liko katika wizara yako. Unasimamia wizara ambayo inazungumzia masuala ya jinsia. Katika siku zilizopita tumeweza kushuhudia maafa mengi haswa wanawake wakiweza kuuawa kinyama na kadhalika. Na ni ambavyo pia tunaviona kwa wanaume. Mm-hmm. Na pengine wakati unapozungumzia masuala haya ya mauaji, hatua zinazohitaji kuchukuliwa, pia zungumzia kwa waume ambao pia tumeweza kuona aidha katika mateso fulani pia wameweza kuvamiwa na kuuawa na wengine pia katika visa vya kujitoa uhai. Ni visa ambavyo vimekithiri. Pengine uzungumzie kwa kifupi masuala haya. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana katika matukio ambayo yamefanyika tu hivi majuzi. Na mimi nataka niseme ya kwamba tukisema ya kwamba wasichana wetu ambao wanafanyiwa hayo maswala ni kwamba wajichunge na nini, then ni kusema kwamba sisi tumeshirikiana wale perpetrators na kuvictimize wale wasichana ambao wamefanyiwa hayo maswala. Ukweli ni kwamba kifo ni uchungu na kifo hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kutoa uhai wa mtu mwingine vile hata iweje. Kwa hivyo kwa familia zile ambao zimepoteza wale wasichana ni jambo ambalo mimi nataka kusema wawe pole na pia vile vile katika kati ni kwamba sheria zipo ambazo zinalinda msichana na mvulana kwa sababu hazidiscriminate lakini ukweli wa maneno ni kwamba sheria hizi wakati zinatengenezwa hatukuwa tumeanticipate vitu ambavyo vinafanyika masuala ambayo yanafanyika hivi sasa kama hiyo femicide ni vitu ambavyo vinakuwa enabled by technological advancement na wakati sasa tunafanya review tumesema vivyo vile vitakavyofanyika lazima hizi zikuwe factored haya masuala ya kuwe factored into law so that
tuwe tunajua ni kitu gani ambacho kinaweza kutufanya tukazuilia na pia adhabu zake zitakuwa nini katika masuala haya. Kwa sababu ukiangalia saizi cyber ama online GBV iko katika viwango vingine vya juu sana. Na watoto wetu wamesoma, watoto wetu wako very conversant na masuala ya technology. Kwa hivyo hata date saizi kudate pia watu wanadate online. Sasa unaona maswala kama hayo zamani ilikuwa hayafanyiki. Watu walikuwa wanaangaliana, huyu ni nani, huyu ndio huyu, sasa Aisha ndio mimi nione, wawezana ama vitu kama hivyo. Lakini sasa watu wana date online, ameweka picha ya Aisha pale, akitokelezea, anakaa kitu tofauti. Sasa labda hata kwanza hiyo moral inaanza kuishia hapo. Huyu nani nilimuona mahali fulani. Sasa vile amekuja hata CSO, unaona morali imeisha, mtu anakufanyia chenye anakufanyia inakuwa si vizuri. Kwa hivyo, sheria tuna review. Na tuna review purposely kuhakikisha kwamba hii maneno ya GBV online ama technology kuhusu maswala yote ya GBV yamekuwa factored into law and the policies ambazo tuna review hivi sasa. Asante. Then sasa tuhakikishe kwamba inatambaa vizuri katika nchi ya Kenya. Lakini pamoja na hayo, haya si maswala ambayo yanatakana tu yazungumzwe na waziri peke yake ama rais peke yake. Inatakikana nguvu zije pamoja, viongozi wa kidini, universities, kwanza university kupitia student leaders, wale union leaders ambao sasa mimi nimeanza mikakati ya kuzungumza nao. Na jamii kwa ujumla. Asante. Ili sisi wote tukataze masuala haya kutokea huko mbeleni. Asante. Na si ya mtoto wa kike tu, hata kijana. Asante. Hata kijana. Waziri, tungependa kuendelea na mazungumzo haya lakini muda haunasi. Kwa sasa hivi tunajiandaa kwa taarifa za saa saba, lakini nasema asante sana kwa ukarimu wako. Tumekuwa naye Waziri Aisha Jumwa, waziri katika Wizara ya Jinsia, masuala ya utamaduni, sanaa na vile vile turathi. Shukrani sana. Tumekuwa tukijadili masuala kuhusiana na jinsi ya kuangamiza ukeketaji katika jamii. Ana safari ya kuelekea Elgeyo Marakwet ambapo atakuwa anaadhimisha siku hii ambayo inaadhimishwa kote ulimwenguni. Shukrani. Tutafanya tena mwaliko wakati mwingine. Asante sana kwa kutazama, mtazamaji. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Asante. Asante.